pamoja kwa ajili ya kukumbushana, maana safari tulionayo ni ndefu, inahitaji kukumbushana kila wakati ili tusije tukamkosea Mungu tukaikosa ile mbingu. Amen. Target kubwa ni kufika mbinguni, sivyo? Hakuna kingine. Yaani jambo la msingi ni kumuona Kristo siku ile. Amen. Yaani injili ambayo tunahubiri ni injili laini yenye amani. Injili ambayo itatusababisha tufike wapi? Kwa Baba yetu kule mbinguni. Hakuna kingine. Na muujiza wa kwanza ni mtu kuokoka basi. Yaani huo ndio muujiza mkubwa sana, kumpokea Yesu Kristo. Amen. Kwa kumpokea Yesu Kristo ni muujiza mkubwa kuliko miujiza mingine yote. Wengi wanatamani lakini wanashindwa kwa sababu neema haijawafikia. Fikiria wewe ni nani mpaka leo Kristo amekuita kwake. Hebu jitahidi sasa kusimama usije ukampoteza. Amen. Yaani tunza sana hicho kitu, usije ukafanyaje? Usije ukampoteza Kristo, usije ukapoteza wokovu, usije ukaidiwa. Haleluya. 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 Basi asubuhi leo tutajifunza somo linalosema kuwajibika katika Kristo. Ndani ya kuwajibika kuna faida zake nyingi, na usipowajibika kuna hasara zake nyingi. Haleluya. Kwa kuwajibika ni muhimu sana. Naomba wasome vitabu vyote. Mimi huwa napenda nisome moja kwa moja alafu ninatembea hivyo. Tutasoma kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Some pale. Alafu tutasoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, wa 11 na wa 13. Mwisho kitabu cha Wakolosai 3:16. Soma kabisa vyote. Andika vyote. Waefeso sura ile 4 mstari sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu Petro wa kwanza. Biblia inasema, naam, Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana. Kwa hiyo ninawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana. Mwenende kama inavyostahili wito wenu. Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Kwa unyenyekevu wote. Kwa unyenyekevu wote. Na upole. Na upole. Kwa uvumilivu. Kwa uvumilivu. Mkichukuliana. Katika upendo. Katika upendo. Twende kitabu kingine tumalize. Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 10, 11 na 13. Wa 12 utasoma nyumbani. Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 10, 11 na wa 13. Biblia inasema, naam, kwa maana atakaye kupenda maisha. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema. Auzuie ulimi wake usinene mabaya. Midomo yake isiseme hila. Aache mabaya. Atende mema. Atafute amani. Aifuate sana. 12. Soma 13. 13 anasema, naye ni nani atakayewadhuru? Mkiwa wenye juhudi katika mema. Mkiwa wenye juhudi katika mema. Twende Wakolosai 3:16. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Naam. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Katika hekima yote. Mkifundishana, mkionyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba Mungu libariki. Wote tuseme amen. Sema amen. Nimesema kuwajibika katika Kristo. Paulo naye anatuambia kwamba ninawasihi muenende kama mlivyoitiwa wito wenu. Haleluya. Wewe Mungu amekuita kwenye wito gani? Kila mmoja akiwajibika eneo lake aliloitiwa, hakika mwili wa Kristo utajengwa. Kila mmoja asimame kwenye eneo. Mungu hubariki mtu kulingana na eneo alilomwita. Haleluya. Faida kubwa ya kukaa kwenye eneo na kuwajibika kwenye eneo lako, faida yake kubwa ni kubarikiwa na Mungu, au ni baraka kukufikia kwa wakati ambao Mungu ameupanga. Na ndio maana unaona kwenye bustani ya Eden, baada ya ile dhambi kutokea, Mungu alipokuja hakumfuata Adamu na Hawa walipokuwa wameketi. Alienda kwenye nafasi aliyowaweka. Sijui unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wasomaji wa Biblia watakuwa wanaelewa ninachokisema. Mungu alipoingia alienda lile eneo ambalo amemweka Adamu na Eva. Akaita, Adamu uko wapi? Sio kwamba Mungu hakujua Adamu amejificha wapi. Ila protokoli yake, principle yake ni kwamba lazima aende mahali ambapo alimweka. Haleluya. Haleluya. Kwa alipofika mahali pale, hakumkuta Adamu na Eva. Akaita, Adamu uko wapi? Niko huku nimejificha. Hapa nikajifunza kitu. Hakuwajibika